mwamba uyu ye jalia bali mukwafe saba naume ye mwamba na ni pichi ya shapitiwa ya shapitiwa okay mwamba uyu na rafiki yake Gloria mwamba na rafiki yake Gloria okay mede buchu Et Mwamba, ça va Mwamba? Okay. Na ali mauyu, na grand-père ule, ye boisa dogo. Ali masi, wiko na kona, na glade.